Mwache mwligiri uboro hile negatiyari ya akwirira ya mateko ya itira amange ase egoika. Yatigarabosa aso kutumiki bweni ibe nyinge aso kuligia obo bweni ya korende niko ya abo mago kogucha ase ya mate ya mkuru ase bunge ya nyeribari chache kaunti ya Kisi. Maga yu mungina Josephine Mora ontomwa konyora obo bweni ya ase nyekitari ya Tenwek. Maga yu wetana ase nyekitari chinyinge ataranyora obo konyi. Kaugwana bono as nyagitari ya Tenwek, ane kiranyaradiga kuhirana ni amate ya yego ika sense meyo inanyaraka wa kambu ya aso konyoro weni wae, mungina choswini ni igatabizitomo kokoe, ane kiragoto erabuna ni igu aburi tangani, atiete kuligobo weni as nyagitari awakone tanyora, asata kiri kuhiru asichi insecha maiko korende, akairu goika as nyagitari ya Tenwek ya sanyorito weni wae. Nilikuwa mgonjwa. Ninakoa usiku wote kila siku. Oma kila siku. Ninashindwa sasa ni nini? Ni korona au ni nini? Ngashindwa kwenda hospitali kuchekiwa kuna korona. Sasa ngashindwa ni nini? Nikaendelea watoto wakaendelea kunisungusa ma hospitali. Akanileta Tenwek. Ngapatikana niko na ugonjwa wa roho. Nigako erabuna ekero atetiguna ni gatagiru chokaruo kumanwa asengro yae. Igo ya ringi umuichano monene asale. Kurende ni gagendete kusaba ege kukera. Aburi tanga nande konyoro kore ruo kumanwa unoko. Sa ngambiwa ndaenda kufanyiwa. Kubareseni ya roho. Ngasikia uoga. Ngasema sasa nifanyue ya roho nitakuache. Na nilikuwa nafanyiwa ngine. Sasa nkaona sasa ntaisha. Sasa nitatoroka niende wapi. Nkasiti kuomba Mungu. Nkasiti kuomba Mungu kila siku. Kila saa mali na niko naomba. Mungu akaniambia usiogope. Endo fanyiwe ndio uta ngeswa masiku na Mungu wako. Kyogo ichani ya mono, alitukumura alengi kuchoka ruo kumanwa. Nigo aigetigunche rakorende, akere ni wago ikase getanda kiaye eriko mwali baga. Oyomo oyu tanganete asense meyo, oyimaga yaye achitukumanyabuna nigo alengi omoiri. Korende litukuli kubwatia, mura kagenda na okoru kumanwa uku asinjira endonge. Wakati nilienda, nilifika Tenwek ngaraswa huko. Sasa siku ya kuenda kufanyiwa. Nikafika, daktari alikuja kunichukua, nikafika njia. Nikaona madaktari wote wanakimbia kutoka mbele. Nikaogopa ni nini? Agent. Nikaambiwa rudi kwa kitanda, wacha aende wafanyiwe. Na hiyo ni miujiza ya Mungu. Huyu mzee alikuwa ni brata yangu kutoka umu kwa mama yangu. Akafanyiwa siku hiyo. Sasa nikarudi, nikakuja kesho Jumatano, nikafanyiwa. Damaki nigesale, ino mwana umura nere, unyariga kwerera mugokoye, anene asokubwena kwa mamu mwabo, oiko nyora obolirwe. Nobubweni amatuko amange. Na mama alikuwa na shida ya moyo, tulikuwa tumeogopa sana, but tuka encourageiwa tukuje hapa. Mama amesaidika, sasa hivi anaweza kutembea, anaweza kufanya vitu zake vizuri. Tunashukuru sana kwa Tenwek Hospital, timu yote ya cardiac ya hospitali ya Tenwek na the whole team, the family ya Tenwek, tunawashukuru sana kwa kazi mzuri ambao mlitufanyia. Na mtu yeyote mwenye anaweza kuwa kuna mgonjwa wa akona ugonjwa wa roho akuje hapa atasaidika. Tenwek is the best. Ngulipo tirika seni ya TV yadari ane Brighton Makoli.